Mwingine anaenda siku moja. Lakini tunawaomba. Na asubuhi ya leo tumejulishwa ya kwamba kuna mporomoko ambapo nyumba ilikuwa inajengwa hapa, mchanga ikaweza kuporomoka na kwa bahati mbaya ikazika watu wawili. Lakini tunashukuru mmoja ameweza kuokolewa akakimbizwa KU Referral Hospital, lakini bahati mbaya mmoja tumempoteza. Ukiangalia namna huu mjengo unaendelea, unaona ya kwamba walikuwa wamechimba trench, wakatoa mchanga na wakasimamisha kolamu. Na walifanya hivyo siku moja, tunaelezwa na wananchi hapa, wamerudi tena sasa kuendelea na hiyo kazi, kutoa mbao, diposa wale ambao walikuwa wanatoa zile mbao, ambazo zilikuwa zimeshikilia kolamu, ikazidiwa na uzito wa mchanga. Na sasa bahati mbaya tumempoteza huyo.